Niambie kenye mneza wish ni kiana eh? Kwanza tuanze na antia ni kiana. Yes. Oh my daughter, I wish you all the best of marriage. Mwah. Tawapenda. Aya. Tuende kwa hako. Nifanye aje. Na usilie, na usilie. Ate kene mwanyiterele. Aya, tuambie. Achille. Akwapo mwenyana. Wewe mwenyana chora nikiani unaweza ambia nikiani nini? Happy marriage. Happy marriage. Anyway, mpatie message moja. Nampea akuwe tu happy na marriage. Alafu akuwe na watoto wengi azae baba yangu. Aanze na mama. Alafu anifikie hata. Na nakuwe tu happy. Okay. Ninampenda. Sawa. Na yeye utamwambia nini? Ipo tu akuwe tu na happy marriage. Sawa. Patia ni key message moja. Masa ingine gani? Patia ni key message moja. Sindio anata? Patia. Mabesika mama, nakupenda Oh,
Woo!
Thank you.
Ekai eda ne toko nanai.